Welcome to this channel. Stay motivated, be inspired. It is me, Amana Simlip. Please subscribe. Tafadhali subscribe. Bill Gates3 aliwahi kusema, we all need people who will give us feedback. That's how we improve. Ikiwa na maana kwamba tunahitaji watu wa kutupa mrejesho. Hipo ndo tunavyoweza kupiga hatua mbele zaidi. Kwa hiyo Bill Gates anajaribu kutusi kwamba tunahitaji watu katika kupiga hatua. Ndio maana kama mchezaji anahitaji kocha ambaye atamwelekeza kwamba fanya hiki ili uweze kufika mbali zaidi. Lakini kwa wafanya biashara wao wanahitaji wale customer, wale wateja ambao watakuwa wanarudisha mrejesho kuhusiana na ile huduma wanayoitoa au bidhaa wanayouza, kwamba ni kitu gani kinaweza ikafanyika zaidi ili kitu kikawa na ubora zaidi. Wapo watu ambao wanajaribu kusema. Kwa hiyo tutakiwi kuwachukia watu ambao wanajaribu kusema kuhusiana na vile tunavyofanya, bali tunatakiwa kujifunza katika vile vitu ambavyo wanasema, kwamba kipi unaweza kufanya kutokana na yale ambao wamesema ili kuweza kupiga hatua zaidi. Tunahitaji watu wanahitajika sana kusema. Kwa kama mtu unahitaji kupiga hatua, basi lazima ujifunze kuwasikiliza watu ambao wanakuwa wanakuelekeza kuhusiana na kile ambacho unakifanya. Lakini lazima ukifikirie zaidi, je, ni kweli kinakupeleka katika kupiga hatua ili uweze kukitekeleza? Sababu sio tu kusikia, bali na kukifanyia kazi na kukipeleka katika matendo zaidi ili kiweze kuleta matokeo katika kupiga hatua kwenda mbele zaidi. Natumaini umejifunza kitu kupitia nukuu hii ya huyu bwana Bill Gates, tajiri kutoka Marekani. Please usisahau kucomment, usisahau kusubscribe katika channel hii, lakini pia usisahau kushare ili wengine nao wapate ujumbe huu kutoka kwake Bill Gates. Asante, ubarikiwe.